kazi yangu ya kwanza nikitoka chuo nilifanyia kazi rais wa nchi ya Kenya, Daniel Toroitich Arap Moi. Aha. Na alinichukua nikiwa, kwa sababu nilikuwa kiongozi katika university. Na tulisumbuana, hata aliniweka jela. Aliniweka jela. Mbona? Kipi ambacho kilikuwa? Kwa sababu wakati huo nikiwa shuleni, ndio wakati mambo mawili muhimu ilikuwa inafanyika. Kwanza tulimpoteza huko. Na mimi nikiwa kiongozi pale Moi University nikaongoza maandamano. Yakawa makubwa sana. Pili ndio wakati tulikuwa na msisimuko wa Second Liberation ya Matiba, na ndio hata nilijuana na Raila Amolo Odinga wakati huo. Na nikakuwa ninaongoza cheche katika chuo kikuu. Kwa hivyo na hivyo ndio ukajipata na rais. Yes, baadaye tukawa marafiki. Nikitaka kutoka, hata nilishangaa kwa sababu Ismail Chelanga marehemu alikuwa DC na akaambiwa kwamba ayekuja anichukue. Nikaenda, nikakutana na Lee Njiru, nikakutana na wengine. Wakati wa kura ya 1992, mimi ndio ule nilikuwa mmoja wale walikuwa wanaandika KANU briefs. Basi nikatoka hapo, nikapata kazi. Baadaye baada ya kura nikaenda Kenya Broadcasting Corporation. Lakini nikabadilisha mrengo. Nikatoka katika hali ya utangazaji, nikaingia human resource. Nikiwa hapo nikaenda postgraduate. Nikatoka hapo nikaenda Sony Sugar Company kama industrial relations manager. Nikatoka Sony nikaenda Coca-Cola, nikatoka Coca-Cola nikaenda Del Monte. Baadaye nikaanzisha kampuni yangu ambayo ilikuwa inahusika na masuala ya human resource. Nikapewa contract kubwa sana na Unilever na Kenya Commercial Bank. Mimi ndio niliwapatia mfumo wa kutoa Kenya Commercial Bank kutoka kwa kampuni ambayo ilikuwa imefifia, nikaipatia uwezo ikaanza kutengeneza profit. Ningependa tuende eneo lingine, maanake naona ng'ombe wako ni wengi, na pia utakuwa ukiniambia kama una uwezo wa kukamua pia wewe. Ubaya sasa nimepata kama wamekamua. No, tunaweza kuangalia tu.